baada ya kuona somo la nne, kusoma somo la nne inshallah, tuangalie nahau na nini sarfu iliyomo katika somo letu. Naam, katika masomo kitabu cha pili tuliona kitabu cha kwanza, tuliona kitendo cha faala ambacho ni herufi ambazo ni vitendo ambavyo vina herufi tatu, sio auzano mazidi, sio vitendo ambavyo ni ambazo vina herufi ambayo inaongezeka. Tuliona faala, mfano wa faala. Sasa katika kitabu cha pili tuliona faala, tukaona ambayo tuliongeza shadda, ambayo ilizidi shadda. Mfano kama hapa hakuna shadda, lakini hapa kuna shadda. Tulipata kitendo cha faala, naona hapa imeongezeka herufi ya alifu, kwa hiyo ni kitendo cha tatu kutoka cha kwanza pale, ambacho hapa imeongezeka shadda. Tulipata kitendo katika somo tulisoma la tatu, tulipata kitendo cha afala. Kwa hiyo ukitazama hii hapa faala imeongezeka kitendo af nani alif. Imeongezeka alif mahamuz afala. Kwa hiyo hii ni nne katika masomo yetu. Ukitazama ya tano tulipata kitendo cha tafala, na herufi iliyoongezeka ni tao pamoja na shadda. Kuanzia ile ya kwanza tukihama namba sita. Namba sita ukichukua hii fe aina na lamu, imeongezeka herufi ya tao pamoja na alifu, tunapata tafaala. Hiki ni kitendo ambacho ni kinatumika alimusharaka. Mfano tahasada, wa tahasadu wamehusudiana, takatalu wamepigana. Tuliona kuna namba saba, hii hatujaiona, tutaiona katika masomo yatakapokuja, yani tukakuja siku zijazo inshallah. Kuna ya nane ndio hii ambayo tumepata katika somo letu la nne. Tumepata kitendo auzanul mazid iftaala. Kwa hiyo hapa ukitazama almazidu, kilichozidi katika hiki kitendo, imezidi herufi ya alif kasra. Alif yenye kasra imeongezeka na tau katikati, iftaala. Ukitazama, tukiangalia asili ya kitendo ni fe aini lam faala, lakini ndio kitendo ambacho tumekiona sasa ni alfiu sahihi, iftaala. Na hii kitendo, hii kasra huwa inaenda inabadilika. Kwanza ikiwa katikati, mfano kama hapa, hali intadhartani, hii haisomwi ikiwa katikati. Muona, ndio maana tumeweka wasla hali intadhartani. Kwa hiyo ikiwa katikati ya herufi ya jina lingine, inakuwa ni alifu la mahala lahu, ni alifu ambayo haina nani, yani kama haina thamani, lakini haisomwi yani hali intadhartani. Na ikikutana na sukun, mfano ikikutana na sukuni, tunafanyaje? Inabadilika kuwa nani, inakuwa ni ile nani, kasra inakuwa ni wasla, alafu hapa tunaweka kasla. Hii sukuni inabadilika kuwa kasla. Nadhani tuliona katika kitabu cha kwanza na nahau inafundisha hivi kwamba sukuni inapokutana na wasla lazima hii sukuni ibadilike kasra. Sasa tuone kitendo kukibadilisha katika rafu mudhari. Tunaona rafu mudhari ni wakati uliopo kwa vitendo vyenye vinavyochukua dhamma mwishoni. Mfano katika kubadilisha kitendo hichi katika umoja mufrad, tunasema ana aftailu. Katika vitendo vizima vya sahih, ana aftailu. Hii ni auzan, hizi ni auzan. Auzan almazid. Anta kwa mwanamume, anta taftailu. Anti taftailina. Kwa hiyo kwa mwanamke hii ni mkhataba, kumwambia mwanamke anti taftailina.
kuna kwenye ua ya kwanza, ya pili kwa jinsia ya kiume, kihama ya tatu huwa yaftailu, huwa yaftailu. Tukihama chini jinsia ya kike, kwanzia ya kwanza mwanamke na ya pili mwanamke, inakuja ya tatu tunasema hiya taftailu, hiya taftailu. Tunahama almad, wakati uliopita. Almad, wakati uliopita tunasema. Kwa hiyo vitendo vyote vinakuja, iwe ni naqis, iwe ni vitendo vya al-ajof, sijiwe ni al-mudhaf, vyote vinakuja vinafanana na hiki kitendo katika almad. Mfano, ifta'altu, ifta'altu, ana ifta'altu, kwa mwanamke na mwanamume. Anta ifta'alta, anti ifta'alti, huwa ifta'ala, hiya ifta'alati, kwa jinsia ya kike. Sasa tuangalie kitendo igtasara. Igtasara, hiki kitendo maana yake ni kuoga, lakini asili yake ni ghasara, amenawa. Kwa hiyo ikisha kuwa ni mazidu, yani imezidi, tumekuwekea alif na ta, inamaanisha kuoga, sio tena kunawa. Ghasara ni kunawa, yaghsil yadaihi, ananawa mikono yake. Sasa hapa kwa tafsiri, ana aghtasilu, mimi nafanyaje? Naoga. Almudhari, rafu mudharakati uliopo, ana aghtasilu. Mwanamke anatumia ana aghtasilu, na mwanamke na mwanaume anatumia ana aghtasilu. Kwa hiyo kwenye dhamiri ya pili, anta taghtasilu, wewe unaoga. Anti, kwenye dhamiri ya tatu, anti taghtasilina, anti taghtasilina, taghtasilina. Ile alifu tena niwakumbushe, ile alifu haipo, ile yenye kasra hii hapo haipo, inapotea hiyo, inapotea hiyo. Anti taghtasilina, huwa yaghtasilu, hiya taghtasilu, katika mudhari. Sasa katika almad, ile alifu hii, alifu hii inakuwa na thamani. Tumesema hapa ni alifu la mahala lahu, yani haina thamani hapa, haisomi. Inta, intadhara, intadhara, eh, intadhara, hmm? Kwa hiyo hapa tutasema igtasartu, ikianza inakuwa ni i. Igtasartu, mimi nimefua, ana igtasartu. Igtasartu, anta igtasarta, huwa anti igtasarti, huwa igtasala, hiya igtasalat, hiya igtasalat. Kuna vitendo vya anaqs, alfi'lu naqs, vitendo ambavyo vina herufi ya mwisho ni yao. Hivi vitendo tunaifuata katika wazni ya ifta'ala. Itazama ifta'ala na ishtara, herufi ni zile zile. Hapo kwanza zimeongezeka alifu, alafu inakuja na ta hiyo. Kwa hiyo 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Ishtara, ishtara, ishtara. Na kuna intaha. Intaha tayona kwa kusarfu, intaha 1 2 3 4 5. Unakuja yao ambayo haina nukta. Kwa hiyo hizi ni naqis, alfiru naqis, kama tulivyoona mfano kitendo cha baka, baka. Ukiweka kama hizi vitendo unasema ita, ibta, ibtaka, ibtaka, ibtaka. Kwa hiyo ukiwazi ni kama intaha. Kwa hiyo tunasema kwa kubadilisha vitendo wakati uliopo, tunasema ana ashtari, mimi nanunua. Anta tashtari, wewe unanunua mwanamme. Anti tashtarina, anti tashtarina, mukhataba. Wewe unamwambia mwanamke wewe unanunua. Anti tashtarina, huwa yashtari, yeye ananunua. Hiya tashtari. Kwa hiyo katika mudhari vitendo hivi tunavibadilisha kama unavyoona hapa kwenye jedwali yetu kwenye ubao. Sasa wakati uliopita, ishtaraitu, ana ashtaraitu, mimi nimenunua. Anta ashtaraita, wewe umenunua.
anti-shtaraiti, wewe umenunua mwanamke, huwa shtara. Kwa hiyo huwa inakuwa ni huwa shtara, kama kitendo kilivyo huwa shtara, yeye amenunua, hiya ishtarati. Naam, kwa kawaida tunakumbuka vitendo vya naqsu, tukifika kwenye hiya kuna ile yao inapotea. Alafu kwenye nikumbushe kitu kingine katika almadhi, hii ya, hii hapa, hii ya inakuwa ni herufi nzima. Ndio maana unaona ishtara, ishtaraitu, ishtarai, ishtaraita, ishtaraiti, ishtara. Hapa kwenye adhamiru ya tatu, huwa jinsi ya kiume, hii yao inakuwa haina nukta. Alafu tena kwenye hiya jinsia ya kike, dhamiri ya tatu tena, inapotea hii yao, haipo, inasema ishtarati. Kuna kitendo intaha. Hiki kitendo intaha, ukiangalia asili yake ni naha. Yani ha, anakataza. Nisoma kwenye kitabu cha kwanza. Kwa kibadilisha na chenyewe, tunasema ana, ana, antahi, ana, antahi. Anti tan, anti tantahi, eh, anti tantahi, wewe una wewe unafanyaje? Intaha ni kitu kumaliza, eh, anti tantahi, eh, anti tantahi. Naam, hapa kuna herufi moja ambayo tumeiacha moja tu tuiweke, anti tantahi, eh, anti tantahi, eh, anti ta, anta tantahi. Naam, anta tantahi, anti tantahina. Naona hapa ni anta tantahi, anti tantahina, huwa yantahi, hiya tantahi, hiya tantahi. Kwa wakati uliopita ana intahaitu, mimi ni mfano ulikuwa unafanya kazi au kuna kitu kimeisha, eh, hal anta intahaita amalaka, je umemaliza kazi yako? Ana intahaitu, anta intahaita, hi, anti intahaiti, huwa intaha, hiya intahati. Naam, kama tulivyosema pale kwenye ishtarati, naona hapa ile yao haipo, imepotea.